Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa filamu ya Sultana, karibu tena. Wapo ni tarehe 2 mwezi wa 7, tunaona kwamba kipindi ni kama imeanza kuchukua mkondo wa Dar es Salaam. Hii ni baada ya kuonekana kwamba mambo yote ambayo yaliyokuwa siri yanaendelea kufichuka. Kwa mfano, JJ leo akiwa na mazungumzo na Bihasi akimuuliza hali ya Bisalama, anaweza kumuuliza kwa nini ile siku mama alikuwa anamueleza kwamba Wakane aliweza kuwa maisha yake, kwa nini alimtaja Bisalama apart from Bisalama kuwa mwenye alimsaidia mamake kujifungua na pia kuwa mamake Sultana. Biasi akisita kujibu, Bi huwa anatokea na kumwambia Jeje kwamba atakachodhihirisha Bisalama ndicho utajua chanzo changu cha kukuchukia. Jeje anaweza toka mle na kwenda zake. Pia tukimwangalia Sultana, tunaona kwamba Buya anapowaletea shopping anaweza kugundua ile sauti ni mtu ambaye aliweza kumgonga na gari na kumuuliza mbona hakuweza kujidhihirisha yeye ni nani wakati alipokuja mle nyumbani, ilali alikuwa anamjua. Familia ya Bisalama ikiwepo babu na Zuu anaweza jua kwamba Sultana aliweza kugongwa ama kuwa karibu kugongwa na gari na Buya. Naye Sada akiwa kwenye mission yake ya kumpigania haki Bisalama, naona kwamba Sada bado anamkombeza Meja kwa kumwamini Fatma sana kuliko familia yake. Namwona pia anaweza kwenda kutafuta allegiance ya kina Mwenzele na maneno ili aweze kumpigania Bisalama kwake Fatma. Na uhusiano wa Kedida na kaka bado hujakuwa sawa. Hii ni baada ya kaka kuja nyuma ya Kedida na kumkumbatia anapokuwa akifanya mazoezi, Kedida bila kujua kwamba ni kaka anaweza kumwona mwenye tabasamu, lakini akijua ni kaka anaweza kasirika na kumpiga kaka makofi. Kedida anaweza mwambia kaka kwamba asichukie mambo ambayo yamefanyika jana kuwa ndio chanzo chao itakuwa wapenzi. Naye Jeje na Sultana bado rafiki wao unazidi kuzorota. Hii ni baada ya Jeje kuonywa na Sultana kwamba asimkaribie na amtaki kumwona. Na Sultana upande mwingine tunamwona kwamba anamfikiria sana Jeje na yuko radhi kuachana na Jeje ama kumwacha Jeje. Tuzidi kupatana kwenye vipindi zingine zijazo. Dini zidi kupasha mtazamaji. Asanteni, Mungu awabariki.